Nye mnangojia wale mloaita mnaita nani? Wataalam. Wakuambie ni basi. Wakuambie ni basi sasa na kuna zetu. Wataondoka kweli. Wakoloni walipinduliwa kwa hivyo hivyo. Na wale watakuwa mapinduzi hayo. Na kila wakati mtaalam kazi yake kurudisha mambo ya nchi chini. Kila wakati kazi yake hiyo kurudisha chini, kurudisha chini. Maana wana wapumbavu kweli hao. Tuna wataalam katika Tanzania sasa hivi waingereza chungu nzima na wengine na makabila mengine. Kuna utaalam gani? Tunasema Tanzania tunataka plani yetu ya ujamaa. Kukuza mambo yetu tuendelee mbele. Wataalamu wetu waingereza tuendelee mbele vipi? Wao wamekwisha anguka, wameshindwa na ulimwengu. Fedha yao imeanguka chini, wanakuambia ni kama hatuwezi sisi, uchumi umetushinda sasa. Hatuna njia yote, uchumi plan za uchumi zimetushinda. Tunaangusha fedha chini, devaluation. Sasa wewe ndio unasema huyu mtaalamu. Yeka shingo kwao, wewe mtamazia wewe waje. Na mimi miaka 63 utanidanganya. Huyu kashindwa kwao atakuja kunyanyua wewe kwako, waache. Ana kuzungumza nini baadaye? Zungumza wewe unacheka sasa. Kana wewe mtaalam mwenyewe umeshapiga kengele katika ulimwengu. Ya kwa nimeshashindwa mimi. Nimeshashindwa mimi. Sina nilitambualo. Umepiga kengele tena mtu pana kupigia ukuonewa mwenye umesema. Kana watu wengine watasema labda anaonewa huyu au anadhulumiwa, mwenyewe anapiga kengele nimeshindwa mimi.